Hello guys, karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube. Leo nitaenda kuelekeza jinsi ya kutengeneza chocolate ganache ambayo inatumika kama kuweka dripping kwenye keki na matumizi mengine mbalimbali. Karibuni, makinika nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Usahau kusubscribe, kucomment na kulike. Kwenye swala la chocolate, chocolate nzuri ambayo tunaweza kuitumia kwenye dripping ni hii compound chocolate inayokuonyesha hapa, kampuni ya Kaale. Hii nilotumia leo ni dark compound, ambayo ni ile chocolate ya brown iliyokolea. Kama hapa unavyoona ni kilogramu moja, inapatikana maduka yote ya Kariakoo ama sehemu yoyote Tanzania. Ukiulizia hii kampuni na hizi chocolate zinapatikana kwa bei nafuu. Kitu ya kwanza, tunaenda kuifungua chocolate yetu kama unavyoona hapo. Nitaikata kidogo, nitaonyesha mfano mdogo, lakini kama unataka kutengeneza dripping kwenye keki itabidi uchukue nyingi kidogo. Hapo nimetoa tu kuonyesha tu sample, sijaonyesha kwamba ndio hii amount inatosha, lakini unaweza ukaweka nyingi kidogo, ukakata kama robo au gram 200 inaweza ikatoshea. Hapa naonyesha mfano tu. Tukishakata tunaweka kwenye kibakuli kama hivyo. Utatafuta kibakuli chochote ambacho unaona kitafaa kwenye kuyeyushia chocolate yako. Utaweka kwenye kibakuli, alafu utakatakata kwenye piece ndogo ndogo. Katakata piece ndogo ndogo itakusaidia chocolate yayuke kwa haraka zaidi. Kwa hiyo tukishakata hivyo piece ndogo ndogo, tutaandaa bakuli kubwa zaidi. Kile kilikuwa kibakuli kidogo, utaweka bakuli kubwa zaidi ama sufuria ama chombo chochote ambacho unaona kitafaa. Tukishaweka tutaweka maji ya moto kwenye hilo bakuli letu kubwa ambao unazidi kile kibakuli kidogo. Tutaweka maji ya moto yayo yamechemka haswa. Tukishaweka maji ya moto kama hivyo, tutachukua kile kibakuli kidogo tutakiingizia katikati yale maji ya moto. Hakikisha maji yasiingie kwenye chocolate. Yaani fanya vyovyote yasiingie kwenye chocolate. Ukishaweka hivyo, basi utachukua kijiko, utaanza kukoroga. Utaanza kukoroga ile chocolate yetu. Tutaendelea kuikoroga mpaka iyayuke. Tutaendelea kuikoroga. Kwa hiyo usiache kukoroga, endelea kuikoroga mpaka iyayuke kabisa. Uone kabisa yale mabonge mabonge yameondoka. Hapo ndo chocolate itakuwa tayari. Kwa hiyo tunaendelea kukoroga hapo kama unavyoona kwenye video. Na hapa kama unavyoiona inaanza kuyeyuka taratibu. Yale mabonge mabonge yanaanza kupotea taratibu. Tutaendelea kuikoroga hivyo hivyo. Usiache kukoroga mpaka yayuke kabisa. Yaani iwe kama maji niseme. Isiwe na mabonge mabonge hayo. Tutaendelea kuikoroga. Kama hivyo unavyoona, unavyozidi kuikoroga ndio inazidi kuyayuka. Kama mlivyoona kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hatukuweka kitu chochote kwenye chocolate, hatujaongeza maziwa wala hatujaweka siagi. Chocolate inajiyeyusha yenyewe. Ukiweka maziwa ama siagi inafanya iwe nyepesi sana. Mwisho siku unashangaa ukiweka dripping kwenye keki inakuwa imeporomoka. Kama hii picha naokuonyesha hapa, keki inaonekana dripping zake zimeporomoka chini. Ni kwa sababu ya kuweka mafuta ama maziwa. Chocolate za compound zinafaa zenyewe, zinajitosheleza uzito wake, zinajitosheleza ukiyeyusha tu, inafaa kwa kuwekea dripping moja kwa moja. Na hapa tumeitoa chocolate yetu kwenye ile bakuli kubwa, tumeweka pembeni, tunasubiri ipoe kidogo ndivyo tuweke dripping. Kosa ambalo wengi wanalifanya pia ni kuweka dripping zikiwa za moto. Hiyo ni kosa kubwa, itafanya chocolate nayo ishuke chini kwa haraka. Kwa hiyo dripping inabidi ipoe kabisa ndivyo uweke kwenye keki ama utumie kwenye matumizi yako mengine. Na tumaini kwamba umejifunza vitu vingi kwenye hii video, na nikushukuru kwa kuiangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kama umeipenda hii video, usahau kulike, kucomment, na kama bado hujasubscribe kwenye channel yangu, naomba usahau kusubscribe. Asanteni na kwaherini.